Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika maeneo haya ya viwanja vya Arafa asubuhi hii baada ya kuingia usiku uliopita, yani karibu na alfajiri tumefika katika viwanja hivi. Ni bahati kubwa sana kwa siku ya leo, Mwenyezi Mungu tuweka hai tukafika hapa, na kama tunavyoona mandhari ya sehemu ya Arafa, tunaona Waislamu ambao wamehudhuria hapa, kila mmoja akiwa tayari amevaa nguo zake za ihram. Ukiingia katika sehemu hii, basi lazima uwe umejiprepare namna hii, umevaa namna hii ihram, yani nguo zile ambazo zinahusika katika mambo haya ya ibada ya hija. Na tayari mahujaji wamo katika mahema mbalimbali mnayoyaona katika sehemu hizi, na wengine wanakwenda huku na kule, huku kila mmoja akifanya adhkari na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika pahala hapa ambapo maombi hayarudi, maombi yanakubaliwa moja kwa moja. Lakini pamoja na hao ambao tunaweza kuwaona katika maeneo haya wakiwa katika harakati mbalimbali za mji huu au katika eneo hili tukufu, basi tunaye hapa mmoja kati ya viongozi wa shughuli za hija, mhamasishaji mkubwa sana wa shughuli za hija, ambaye anatoka katika kikundi cha Al-Safa, ambaye ni Sheikh Muhammad Abdulrahman Dedes, ambaye ataeleza mawili matatu juu ya furaha yake yeye kwanza kufika katika kiwanja hichi kwa bahati ambayo kapewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama wengine walivyopata bahati kama hii, na vile vile nini kinachotakiwa kifanywe katika sehemu kama hii ambayo ni sehemu tukufu, ndani ya muda mfupi tu atakaozungumza ili tuweze kupata faida kutoka kwake inshallah. Jazakallahu khair. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nikushukuru wewe, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na mtume wake aliyetuletea dini hii, nikushukuru na wewe vile vile kwa jitihada yenu hii ya kuelimisha umma wa Tanzania inshallah, pamoja na mchukuaji filamu. Kwanza furaha yangu ya kwanza ni kuona matayarisho yaliyofanywa na ndugu zetu wa serikali ya Saudia, kwamba tunaona alhamdulillah, tulikuwa tunasikitika tuko nyumbani kwamba kutoka mwaka jana wameongeza dola 100 nzima kwa kila mtu mmoja kuja hapa Arafa, lakini tumekuja haya matayarisho yalivyokuwa naona namba, alhamdulillah tunashukuru, kwamba inalipa achilia mbali ya miti mingi na mahema mazuri na maesi, kiasi kwamba ile joto lililokuwepo hapa watu hata wale hisi wataweza kufanya ibada zao kwa vizuri. Ndugu zangu Waislamu, hakuna siku kama leo ya Arafa. Ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali siku hizi zote kumi, hii ndo kilele, ndo bwana wa siku zote. Na popote mtu alipo duniani Muislamu atakiwa muombe Mungu, lakini bahati kubwa iliyoje kuwa mtu akajaliwa akawa katika viwanja hivi. Mtu anaweza akajiuliza, mtu mbona hatuko katika msikiti wa Maka kule ambapo tunapata mara laki kwa kila sala moja tunayofanya, tumekuja huku majangwani. Ndivyo alivyopanga Mwenyezi Mungu. Kwanza inatosha kama Mungu mwenyewe ndio aliyejalia kutoa moja kwa laki kule Maka, ndio aliyetutaka tuondoke kule kwenye laki tuje hapa. Basi hilo tu mtu akilizingatia linatosha kwamba huku kuna ujira mkubwa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufafanulia kwamba katika safari yake mtu kuondoka kule Maka kuja huku, na kila hatua atakayopiga katika maeneo haya, basi kila hatua moja atalipwa mara 70 ya zile malipo yaliyokuwa kule haram. Ina maana hapa mtu anapata 70 mara laki kwa kila hatua moja anayopiga akiwa hapa. Hasara iliyoje kwa Muislamu kukosa kuwepo hapa. Lakini itoshe nyingine, mahujaji waliokuwepo hapa ni fursa kubwa sana, ni nafasi ya kuwakilisha. Tupo hapa kwa faida zetu na manufaa yetu, na tupo hapa kwa ajili ya manufaa ya umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa wale tulioacha nyumbani. Kila mmoja katika mahujaji hawa anapewa nafasi na amepewa nafasi na mtume kwa maombi ya mtume. Sasa kwa Mwenyezi Mungu mtume amemwomba, Allahumma ighfir lil haji wal mustaghfar lahu al haji, msamehe kila mwenye kuhiji na kila atakayeombewa na aliyekuja kuhiji. Halafu mtume akatuambia yughfar lil haji waliman istaghfara lahu. Sasa akashapewa bishara na Mwenyezi Mungu, naam, dua yake imekubaliwa. Sasa akasema naam, Mungu amekubali, kwa hivyo husamehewa kila aliyekuja hija na kila atakayeombewa na mahujaji. Halafu mtume akatufafanulia kwa kila mmoja wa mahujaji aliyekuwa hapa anapewa nafasi ya kuombea watu 400 waliokuwa hawako hapa. Kwa hivyo ni fursa kubwa sana hii. Ndio maana Mwenyezi Mungu akataka kila mji, kila mkoa, kila wilaya, kila mtaa, bali kila msikiti atakayeangalau mtu mmoja aje hija, min kulli fajjin amiq, kutoka katika kila eneo la nchi aje mtu. Yule atakapokuja ataombea watu waliobaki,
na akirudi atarudi na zawadi za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nchi nzima Waislamu ataneemeka itakapokuwa kila mtaa katoka japo Muislamu mmoja akaja hapa basi mara moja tu ndani ya mwaka mmoja hali ya Waislamu katika nchi itabadilika. Tushukuru sana. Arafa hasa inaanza baada ya sala ya dhuhuri. Kuanzia pale mpaka magharibi ndio wakati mtume mwenyewe alisimama na kuomba. Na dua zote tunazoomba hapa, kujiombea na kuombea wengine, Mwenyezi Mungu anazikubali alhamdulillah. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na mimi ni furaha yangu haina kiasi kunijalia mtu dhaifu kama mie, dalili kama mie nikaweza kufika hapa. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Nakushukuru sana Sheikh Muhammad Dedes kwa kuelezea furaha yako kufika hapa, lakini kuonyesha machozi yako, machozi ambayo kwa kweli ni yale ya kuonyesha furaha. Kuna machozi ya furaha, na tunapaswa sote kulielewa hilo kwamba hapa ni pahala pa kufutiwa dhambi zetu zote na kurudi katika mataifa yetu au katika nchi zetu kama siku ambayo tumezaliwa kutoka katika matumbo ya mama zetu. Hili ni jambo kubwa, ni jambo la furaha, ni pahala muhimu, ni pahala pa kupazingatia, ni pahala ambapo malaika wanashuka siku ya leo kuja kushuhudia watu ambao wamekuja kutafuta manufaa yao. Na Mwenyezi Mungu anasema siku kama leo anawasamehe madhambi yao yote wale ambao wamefika hapa. Itakuwa hasara iliyoje kama anavyosema Sheikh Muhammad Dedes kwa yule ambaye anapata fursa kama hizi na asizitumie. Inasikitisha kuona kwamba mtu anamiliki milioni 100, anamiliki gari 5, anamiliki mashamba, anamiliki mifugo, lakini anashindwa kutumia pesa chache sana ambazo zitakuja kumfaa kesho siku ya yaumul kiyama, wala pesa yake haitaharibika. Anapoona bora achukue pesa hii na familia yake ende Philippines au ende Hong Kong au ende Shanghai na kwingineko kwa ajili ya kufanya ibada yake, basi asione hilo kwamba ni jambo muhimu zaidi ya kuingia katika ndani hii. Kama mnavyoona tupo katika ibada hii ya Hija, lakini kama mnavyoona mahujaji hao kutoka nchi za Afrika Magharibi ambao sehemu kama hizi wengi huwa wanatoa sadaka zao kwa ajili ya mahujaji, na hakuna kipimo, wanasaidiwa sana wale ambao pengine ama wameingia katika mahema yao kupata, au wale ambao wanapita njia tu basi wa hali kama hii, na wana furaha wanaonekana mahujaji kama mnavyoona ndani ya eneo kama hili.